Nimeingia hii taniua hapa mjini, sina ndugu sina nani, nimekuja jana tu yani hiyo. Nawe tumbo tulia bwana. Sina hata ndugu, siwezi kufia hapa mjini. Eti nimetoka kijijini jana, mimi nifia hapa mjini kubabe? Kuja mimi niwe kilema kwa muda, mimi nitafute hela, siwezi kufia hapa mjini. Mimi mtoto wa kiume fia hapa tauni mimi? Nikuonyeshe, tumia akili mdogo wangu, au utakufa. Lazima niwe kilema sasa. Wewe mguu kaa poa mwanangu, nikuonyeshe. Shakuwa kilema tayari ya. No.